Asante sana mdau wa soka popote pale ulipo, karibu sana ili tuweze kubadilishana habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Shout out sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako right now wa kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Karibu mdau wa soka, unaweza kushare nasi kupitia simu yako ya comment, tuambie uko wapi na unapata habari zetu ukiwa maeneo gani, basi nasi tutapata kuiona hapa comment yako. Moja kwa moja ni kuhusiana na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, mchezo ambao unakutanisha kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma, moja kati ya mchezo ambao tumeweza kuona kwamba attention imekuwa kubwa sana kwa upande wa mashabiki mbalimbali kutokana na vilabu vyote viwili baada ya kujiandaa kwa muda mrefu sana. Hivyo tumeweza kuona kwamba kwa upande wa klabu ya soka Simba wanao wako nyumbani kupitia uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Hivyo tumeweza kuona kwamba Dodoma nao wakiwa wamewafuata na wakiwa wageni zidi ya Simba Sports Club, moja kati ya mchezo ambao kila shabiki akiwa anahitaji kupata matokeo chanya hususan katika klabu yake. Lakini pia tumeweza kuona kwamba attention mbalimbali za mashabiki hasa katika mchezo huo, na hivyo tumeweza kuona kwamba ni kulingana na ubora wa vikosi mara baada ya kuweza kufanya maandalizi makubwa sana hasa kuelekea kwenye mchezo huo. Na hivyo tumeweza kuona kwamba Renault Simba Sports Club wakiwa wapo kileleni, wakiwa wanaongoza katika misimamo ya ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini pia bila kusahau ya kwamba ni kuhusiana na msimamo wa Dodoma Jiji mara baada ya kuweza kufanya vizuri katika takribani michezo kadhaa. Lakini pia tumeweza kuona kwamba maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo huo, kila mmoja hapa akiwa anahitaji kupata zile dakika tatu za mchezo. Lakini pia tumeweza kuona kwamba kila mmoja wapo akiwa anasubiria hatima ya mchezo huo, na dakika 90 pekee ndizo ambazo zitaweza kuamua nane ataibuka ushindi ama na pointi tatu siku hii ya leo. Yes, Simba Sports Club wataendelea kuwa kileleni au ni kuhusiana na Dodoma Jiji wataweza kupata zile pointi tatu mbele ya Simba Sports Club. Hivyo hii tutaweza kuona mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Unaweza kushanaza kupitia sehemu yako ya comment, tuambie unatakia timu gani ushindi na unaotakia ushindi wa magoli mangapi. Basi unaweza kushanaza kupitia sehemu yako ya comment, basi nasi tutaweza kuiona comment yako. Lakini tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata habari kemkem kibao za kimichezo na burudani. Karibu na asante.